tutengeneze hii. Hapa iko sawa. Leo nimewaita tena kwa sababu nilikuwa nimesema pale awali on Tuesday ya kwamba tutakuwa na press conference yetu on Friday, na asanteni sana kwa nyinyi wote kuja. Niko na maneno matatu. Lakini kwanza kabisa tunataka kuongea kuhusu ufisadi na utapeli ya KEMSA. Na pia tunataka tugusie kwa undani sana kwa maneno ya hii janga la corona ya utapeli na ukora. Kama mnakumbuka vizuri sana pale awali miezi tatu iliyopita ama miezi nne, tulikuwa tu hapa hapa na nikawaambia kwamba tukubali hayo maneno tunaambiwa, kwa sababu mliona walisema Italy kuna corona, kuna wapi, na wakatutishia pia hapa sana. Na vile niliwaambia, nikasema atusemi corona haipo pase. Corona inaweza kuwa iko, lakini haiko kwa ile kiwango au wakora na watapeli wanasema. Na hiyo maneno nilisema mapema sana miezi tatu iliyopita, nikawaambia kwamba hata kama kuna corona ni homa ya kawaida. Ile watu wanataka wajichunge ni wale watu wako na maugonjwa zingine tofauti tofauti, ndio wakae mbali. Lakini nikasema haingekuwa haki wafunge nchi yetu, haingekuwa haki wasimamishe biashara za watu, haingekuwa haki wasimamishe mambo mengi katika taifa la Kenya. Mnakumbuka kwamba mwezi ya kwanza tulijaribu kidogo, alafu wakaenda lockdown, alafu wakaenda wakalock Nairobi, wakalock kule Mombasa, wakalock wapi. Na hiyo mambo yote nilikataa, nikasema ya kwamba ingewezekana wangefanya, wangesema to keep distance, sanitize, wear mask. Hiyo ni sawa sawa. Na hiyo hata bado nakubaliana naye iendelee. Na nikawaambia mtasikia yale yatafuata baada ya hii corona, na pesa ile tunapewa na wale wasaidizi ama wale wenye wanatupatia msaada ya kawaida, kama wenye wanatupatianga pesa ya malaria, kama wenye wanatupatianga pesa ya ukimwi, kama wenye wanatupatianga pesa ya TB, na hizo zingine zote tunajua watatupatia pesa. Mimi nataka niseme ya kwamba wazi ya kwamba taifa la Kenya ni taifa inataka tuombe Mungu sana. Na ndio unaona nilikataa wakati walisema ati tufunge mpaka tufunge makanisa. Kitu ya kwanza yenye tungetangaza kwa hii corona, tungesema ya kwamba tujichunge, lakini tuendeni kanisa kwa sababu sisi wote tunamwamini Mungu. Na ndio unaona mimi kila siku huona kama kuna mtu rafiki yangu mkubwa sana, sijui sera zake za mambo zingine zote, lakini mimi nakubaliana na president wa Tanzania Magufuli. Ule ndio mtu wangu, kwa sababu anaelewa ya kwamba Wakenya ni watu Afrika ni watu wadhaifu sana. Afrika ukienda kuchunguza vizuri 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 ndani yake, wale wanajiweza wafiki 30%. 70 to 75% ya Waafrika ni watu wa kutafuta chakula kila siku. Ni watu wa kuamka asubuhi wanaenda kibarua, wengine wanaenda wanapalilia mahindi ya wengine, wengine wanaenda kwa wahindi wale wamenyanyaswa kule kwa vifaa vyao vile na mafactory sao industrial area, na kila kona, na hata huku Eldoret ukienda Nyeri, ukienda kila mahali. Wakenya wengi 70 to 75% ni watu hawajui watakula nini jioni. Na hiyo ndio maneno nimekuwa nikisema kila siku. Na ile shida tuko naye Kenya hii kubwa ni kuongozwa na watu wenye wajui. Niliwaambia siku nyingine ya kwamba kuna watu ukiwaambia unasikia njaa ama ujekula, watakuuliza kama ulikosa wakati ama ni nini ilifanyika. Hawajui ya kwamba kuna Wakenya hawana chakula. Na ndio nikasema hata hiyo lockdown walikuwa nasema wangepatia watu chakula ama watafute namna nyingine yoyote. Lakini kwa sababu hayo yamepita, na ninajua hata kuenda hapa mbele mashule inaenda kufunguliwa, na hatujui hao watoto wataenda shule vipi, kwa sababu wazazi wengi sana wamekuwa grounded. Wazazi wengi sana hata leo tukiongea hivi hawajui wataanzia wapi na watamalizia wapi. Na ndio nikawaeleza ya kwamba
kuna waizi wakubwa wale wamesoea kuita watoto wa watu waizi. Kwanza mimi nimefurahi kidogo kwa sababu Mungu anatenganisha maji na mafuta. Na imefika wakati kanisa wanataka na waingilie na nguvu sana. Wajua ya kwamba hii Kenya si ya watu wachache. Na mimi nilisema kuanzia kitambo nikasema Kenya hii hakuna mtu squatter katika taifa la Kenya. Uwe uko na pointi moja, uwe hauna, wewe ni Mkenya uko na kitambulisho inasema Kenya, wewe ni Mkenya kama Wakenya wengine wote. Na ndio nikaguzia mambo mingi ya wizi na corruption. Wakati nilisema ya kwamba corruption inyendelea Kenya hii ni corruption ya ukora. Ile wanasema DCI tafuta barasa, DCI tafuta fulani, DCI si hatu wanafanya upelelezi ya haki. Wanafanya upelelezi ya ukumbafu na ujinga yali ya juu katika taifa la Kenya. Na nilipinga kuanzia day one. Hata ile mambo yote ile Aror Kimwarer nikawasema ya kwamba hao watu wandaa kuwa project ya Aror Kimwarer. Na hiyo maneno yote imekuja na kwa sababu sisi tunaamini Mungu na Wakenya wengi wanaamini Mwenyezi Mungu. Tulisema siku moja ukweli itapatikana. Sasa leo jameni mnajua kwa dunia mzima Kenya inaongoza kwa ukora. Mnajua ile maneno inaendelea kule Kemsa. Kule Kemsa watu suppliers wenye wale supply Kemsa. Mtu ananunua bidhaa ya shilingi 2000. Alafu anaenda anauza shilingi 9000 kwa inji maskini kama hii. Na ule mkumbafu mwingine wa kureceive pande ile nyingine ule wa serikali. Ule MD wa Kemsa na watu wa procurement. Tunataka tuwaeleze ukweli ni vizuri sana ijitokeze. Na kama vile nilikuwa nimesema hivi majuzi nitasema mpaka niseme majina, lakini nilikuja nikaenda nikapata list ni kubwa sana. Watu wamesupply Kemsa ni wengi sana. Unajua hata nilikuwa naona ile maneno inaendelea kule bungeni. Wale chair wanachair hii maneno ya health na wenye wanafanya kesi bule bungeni. Nataka niwaambie kwanza wa Kenya sahau hiyo. Hakuna matokeo itatoka hapo kwa sababu they are the victims. Ni among wenye wamekuwa wakisupply Kemsa na ukora na majina tofauti tofauti. So msiongoje ati kuna kitu itatoka kuna report itatoka bunge ama itatoka Senate. Forget it. Kwanza hiyo nataka nihakikishie wa Kenya mapema ndio msikue na hiyo mawazo ya kudhani ati oh kuna hii kesi inaendelea sasa kule bungeni itapatikana. Hapana. Ukiona majina yote na wale watapeli wengi na suppliers na contractors ni wale wako kwa serikali. Ni wale wanachia hiyo mkutano sote mnaona inaendelea. Eh? Mnaona ile chairman mkubwa the chief procurement wa Kemsa mwenye kupiga simu mwenye kuita kagwe kila jioni kwenda kwake. Ule mkora mkubwa mradhe anaongea amejaza mandazi kwa mdomo. Mimi nataka nihakikishie wa Kenya niwaambie tuombe Mungu sana mpaka tupate barabara nyingine. Hii yote inafanywa na sarakazi. Hii yote unaona inasungushwa na sarakazi na mtaona ile watu watakuwa sacrifice kwa hii maneno ya Kemsa. Watakuwa ni watu wachache sana. Ama hata wanaweza kosa. Kwa sababu mnajua ya kwamba kuna makampuni. Kuna makampuni zile zinauzika. Zile zinauzika na wenyewe. Kama vile nilisema last week. Na nataka niseme ya kwamba tunajua hayo makampuni ni ngapi. Tunajua makampuni za supply huko ni mingi sana. Lakini kuna makampuni tutataja chache kama makampuni 6. Yenye tunataka tuambie Rais Uhuru Kenyatta mwenyewe mwenye inji. Custodian. Sio mwenye inji. Custodian ya mwenye inji kwa sasa. Mwenye anasimamanga kila siku na kituambia kituleke maneno ya corruption. Na tulimwambia hii corruption yako ni fake. Tunataka tumwambie vizuri sana. Kwa hii, tunataka your cousins and your nephews lasima wapie kotini tutajua ya kwamba unapigana kweli na ufisadi. Na tunataka tumueleza ya kwamba chief procurement officer mkubwa mwenye ana ofisi akupigiwa kura akuchaguliwa na mtu mwenye anaitwa Murathe mtu wako. Tunataka tumuone pia kotini ndio tujue hii Kenya kweli ni ya haki. Kwa sababu tuko na facts tunaongojea kwa sababu makampuni me supply huko ni mingi sana.
So hatuwezi taja majina moja kwa moja mpaka sikile. Yeni tunangoja ile watatupatia baada ya 21 ni gani na gani na kina nani wanastakiwa. Wakenya wengi wanashangaa sana. Na nataka niambia Wakenya leo, Ministry of Health, na documents imechelewa tu kidogo, nilikuwa natoka na Nairobi ijefika. Ministry of Health wamekuwa waki supply hewa kwa miaka mingi. Na ndio mimi naomba Mungu serikali nyingine ibadilike ndio tulete hiyo maneno. Na ni same people, same companies. Ile ulikuwa mnaona wana supply container. Container inauzwa 1200, unasikia inauzwa milioni sijui 10 na ngapi. Wamekula pesa ya malaria. Wamekula pesa ya TB. Wanakula pesa ya ukimwi. Sasa wamekuja wamekula pesa ya corona. Wanafiki wakubwa na ni wale wanaita watoto wa watu waizi. Ni vizuri sana, sijui ni nani mwenye ame replace William Ruto, kwa sababu kila siku wanasemanga William Ruto ndiye anaiba. Sasa sijaelewa, nataka niulize Uhuru, sasa wewe ndio umereplace William Ruto ama ni nini hii inaendelea kwa hii wizi hii, kwa sababu kila siku wanasema William Ruto ni mfisadi. Na maajabu moja kwa rafiki yangu Raila Odinga, hata kama ulipata nafasi ya kuteka advantage kwa hii serikali yenye mimi sikulaumu, na nilisema kuanzia pale awali ya kwamba mtu yeyote ukiwa kwa baridi na upate nafasi, una take advantage. Mimi nachangaa tu Raila amenyamaza, na imefika mahali alituambia last week na ule mtu wake, ule secretary general wake, ule ni msiko kwa chama ya ODM. Yenye mimi ningekuwa Raila ningefugusa kama juzi, ule Sifuna. Anakuja kutuambia ati audit ifanywe. Na ile siku ingine alikuwa anasimama anasema ati jubilini waisi. Hiyo siku ingine wanatuambia William Ruto ni msasa, na tuwaulize. Kwa hii maneno ya pesa ya wagonjwa wa Kenya, wenye wajiwezi, wenye maski wanajinunulia, wenye kila kitu wanajinunulia, sisi tunataka tuulize. Nilisikia jana wakiongea kuhusu ile bidhaa Jack Ma alitupatia, na nikasikia wakisema ya kwamba ati serikali ilireceive singine. Kwanza hatutaki ni nani alireceive, tunataka mtuambie hiyo ya Jack Ma ni nani alipata, mlipeana wapi, mlisupply wapi. Na mimi nataka niambie nyinyi, na msikie na nilisema last time, ile Jack Ma ilienda inji zingine, na bado tutawaambia. Ilikuja tena ikapakejiwa vizuri, ikapangwa, ikasukumwa, ikaenda kwingine. Kwa sababu hao wanafiki walikuwa wanajua hii corona ni fake. Kila mtu sikuishi akikufa, wanaenda wanapima hapo, wanasema ni corona, kwa sababu wanataka namba asishoot yede juu kustua wa Kenya. Wanapima watu 200 ama 100, kwa sababu mimi nasikia tu wanapima watu, unasikia wale wanapima wanashutisha namba. Sasa kwa sababu juzi walishikwa na maneno ya wizi, unaona namba imeanza kuteremka, na namba itateremka kabisa. Hakuna hii corona kama iko ni kidogo, sio kama vile hao wanasema, kwa sababu wizi inaendelea ni kubwa sana. Na lakini niliambia nyinyi na nikasema hivi, kama unakula mpaka unakula pesa ya mgonjwa ya maiti, na mnasema nyinyi mnaongoza inji, mtakulwa pia nyinyi na kitu inaitwa sijui. Hiyo nilisema. Kwa sababu hata mimi siwezi kukubali kupigia mtu makofi ama kusikia ati kunaletewa dawa ya kukula pesa ya mtu wagonjwa. Ati pesa tumepewa kama serikali ya kusaidia wagonjwa. Watu wanajinunulia mask. Watu wanaenda hospitali ati unadanganya watu umeshikwa na corona na una symptoms yoyote. Unalipia. Wale wengine wote wenye wako ma hospitali hii wanaenda wanapima mtu tu, kwani hatukua na wagonjwa kuanzia zamani? Kwani watu hawakuwa nakufa? Kila mtu siku hizi akikufa corona, kila mtu akikuwa mgonjwa corona. Hiyo ni utapeli na ukora yenye iko Kenya hii kubwa sana. Na ndio tumesema hivi. Kwa hii inaendelea sasa hii kwa ESCC. Kama kampuni inaitwa Siwala Limited haitakuwa kwa hiyo, msistake mtu. Kama kampuni inaitwa Bell Limited haitakuwa hiyo, msistake mtu. Kama kampuni inaitwa Olbis haitakuwa, msistake mtu. Wacha Wakenya wote waibe wakuwe equal. Kwa sababu hatuwezi kubali waizi wengine na wengine wapelekwe kando. Na kama watastakiwa, wastakiwe wote. Lakini swali yangu ni hii. Hata mkistaka hawa, munaweza kuwa mnawastaki mpange tu mchese PR. Hii pesa nani atarudisha? Kwa sababu tunajua mpaka kwa manyumba yenye imeingia huyu mradha akiongoza. Nani atarudisha hii pesa?
Hiyo ndio swali yetu. Ndio mimi nataka niseme wa Kenya, muombe Mungu sana. Muombe Mungu usiku na mchana ili bado watuonesha hawa tapeli na waizi wenye wamefalia ngozi ya kondoo. Na kumba hawa ni umbwa mwitu. Wakora wakubwa wenye kutaja majina ya watu. Nilikuwa nasikia watu wengi wakiongea kuhusu KEMSA. Mimi nataka nimwambie huyo MD wa KEMSA, kwanza wewe unafaa kujipeleka wewe mwenyewe uende ujifungie korokoroni, kwa sababu wewe ni mjinga ya mwisho. Unaweza kujaje kuambia wa Kenya nilipigio simu? Nilisijui nilifanyio nini? Wewe ulikuwa unapigio simu haujui procedure na procedure procurement. Ulikuwa unapigio simu sijui na CS. Huyo CS anatukujanga anatuambia Kiingereza mingi na Kiswahili mingi na mtu bure kabisa. Yeye ndio mtapeli mkubwa. Wanakuja wanatulekcha kila siku breaking news. Oh. Mimi nataka niambie huyo MD, shame on you. Ni sawa umesema, lakini shame on you. Unakuja unatuambia baada ya kupata hasara kubwa katika taifa la Kenya. Ati nilipigia simu na PS. Wewe mbona hukuacha kazi? Now let me tell you my friend, you will be sacrificed. Wewe ndio utapelekwa kotini kwanza number 1. Na hiyo ujinga yako yote hiyo. Unakuja unajifanya sasa tu unasema nini? Na mmeshakula pesa. Ndio nipatie rafiki yangu Didmas. Nataka pia niongezee ya kwamba niambie Uhuru Kenyatta. Kama ujui, labda sasa zingine ujui vitu zingine. Wacha mimi nikusaidie sasa. Watapeli uko naye wakubwa wenye wanaharibu inji hii, wakiongozwa na Murathe. Wakifuatwa na mtu anaitwa Nje. Chunguza vizuri. Wakifuatwa na mtu anaitwa Ogedho. Huyo Ogedho kasi yake ati ni solicitor general wa Kenya. Kasi yake ni kuambiwa andika barua hii left, right and center. Na wenye anawaambia ni hawa watu wako hawa tu. Huyo mwingine anaitwa George Karioki, Ogedho na Nje na Murathe na Waita. Chunguza hawa watu wako kwanza wewe rais, na utapata sababu na kuambia uchunguza hawa kwa nini. Kuna kampuni walipeana wakati walifuruga kaunti ya Nairobi. Wakapeana kampuni ya kukuja kulipisha ushuru, ya kuja kuchukua wakati walifukusa ile Jambo Pay. Mimi nataka utafute na utume mtu wako na ufanye investigation yako, kwa sababu mimi nataka nikusaidie, kwa sababu nimegundua ni kama kuna vitu mingi ya ujui. Kuna kampuni inaitwa Nofeta. Tafuta hiyo kampuni ilikuwa inachukua pesa hapo awali yenye inadai sasa hii milioni 800. Inadai 800 million sasa hii yenye wajalipwa, kwa sababu sasa walikuja sasa wakati mlilete ule mwanajeshi. Huyo mwanajeshi sasa hii hata utaona atafurugwa na hawa kora yako, kwa sababu kuna vile wanacheza game hapo. Na kama kuna watu wamefuruga kaunti ya Nairobi na wamefuruga Kenya, ni hao watu watano nimekuambia Uhuru Kenyatta, na ufanye uchunguzi yako. Angalia mtu anaitwa Nje Muturi. Angalia mtu anaitwa Ogedho Solicitor General, anaandika mabarua left, right and center. Angalia mtu anaitwa Karioki, George Karioki. Na uangalie chaman wao mkubwa akiwa ni Murathe. Na uangalie Waita. Najua Waita umemfukuza kidogo, lakini chunguza vizuri. Hawa ndio wamefuruga hata ile corruption ya kwanza yote, wakisema ule amekula hii, kwa sababu walikuwa na interest kila mahali. Na ukitaka facts, fanya kitu inaitwa private investigation. Behind them, you will get everything. Uenda hata ujui vitu zingine tunakulaumu tu hapa, lakini kwa sababu wewe naye ulikubali kukua mgaidi mkubwa, ausikii wa jumba yako, ausikii senators wako, ausikii watu wako. Tunataka tukueleze my friend, utabeba mzigo yako wewe mwenyewe. Lakini watapeli na wakora wakubwa ni wao, nimekupatia leo. Ya mwisho, nilisikia Murathe akiongea kuhusu maneno ya Twake Dam. Twake Dam inajulikana vizuri sana. Hakuna hata mtoto mdogo anajua Twake Dam ilikuwa nani ndio broker. Murathe ndiye alikuwa broker wa Twake Dam. Na tunataka ifike siku yenye Murathe nataka tena ajitokeze kwa TV. Na akuja atuambie kama hakuchukua pesa kutoka kwa ile kampuni inajiita Jesuba. Kama hakuchukua 800 million kwa hawa watu. Kwa sababu hawa watu mwenyewe tuko na direct contact na wametueleza kinaka ubaka. Tunataka ajitokeze. Kama hakuchukua 800 million. Murathe alikuwa broke. Na mnajua vizuri sana katika taifa la Kenya kwamba kuna siku Murathe alikuwa amekuwa bankrupt. Leo anatuambia maneno mingi. Sijui maneno anatoanga wapi.
ile magari yote amenunua hiyo vitu yote mkifuatilia kama nyinyi ni wapelelezi ya ukweli mtaangalia pesa ilitoka kwa hiyo kampuni ya China hata hiyo magari zote alinunua 2-3 years ago hiyo pesa yote unaona anatupigia kelele sasa hii nyingine amejaza kama mandazi kwa mdomo yake hii ya KEMSA kwa sababu ndio upate contract lazima uende upige magoti kwa mradi sijui power alitoa wapi alafu huru Kenyatta unasema ati William Ruto akae kando unataka legacy alafu unalete mtu mjinga akupigia kura ana sababu yoyote kuongea kuhusu Uhuru Kenyatta. Eh? Yeye ndiye anakuwa lecture na tulecture hapa left right and center. Tunataka tuseme ya kwamba sisi kama viongozi wa Jubilee kwa sababu bado hatujitoka Jubilee. Tunataka tukwambie Mheshimiwa Rais hii mambo yote ya KEMSA fuatilia kwa utaratibu lakini cousin na nephews wasikose kwenda kotini. Ndio tujue kweli tunapigana na ufisadi ya Kenya. Kama na kuna maswali mtauliza baadaye wacha nipe rafiki yangu aendelee. Thank you very much my friend Oscar Sudi.